utusai dia, dia hapa nyandara tuna kushika, tuko pata map, tunanda juu silikuli. Na wanya tunashama, tunajua hawana, alama, kwa sababu kama ni mwisi, siyaka jera, ni mwisi nani hayuko kandete, mwisi yako kandete, hapa tuko na wana watu wasu. Umesema ya kwamba tuchunge, ile imepatianwa ifike uko chini. Ifike uko chini. Sasa unajua sasa tumebadilisha. Atupatiane na juu. Hapana. Tunapatiana na chini. Mnapatiana na chini. Ndio. Makofi. Ndio inapanda na juu. Yes. So hiyo ndio bottom up. Tunaanza na bottom alafu tuende up. Asanti. So. Alafu umesema mambo ya Shylock. Ya Shylock. Wote wanawasumbua. Umesikia tumekubaliana ya kwamba katika hii mpango ya bottom up tutakuwa na pesa ambayo nyinyi mtafanya nayo biashara. Ndio. Pale kwa soko yenu pale Maringo. Tutawawekea pale kama ni milioni 5 au milioni 10. Yes. Mtakuwa mnakopa, kuna kulipa interest, mnaendesha biashara yenu. Asante. Bora kila mtu arudishe hiyo pesa. Yes. Sio pesa ya bure. Hapana, ni ya kurudisha. Ya kurudisha. Na haina faida. Haina faida. Asante. Kwa sababu ni pesa ya serikali. Yes. Tunaelewana? Alafu jambo la pili pia umesema ya kwamba tuungane sisi wote kutoka chini mpaka juu. Ndio hiyo. Na hiyo ni mzuri. Ndio tukichagua MCA wa bottom up. Tuongeze mjumbe wa bottom up. Ndio hiyo bottom up ikuwe sawa sawa. Ikuwe sawa sawa. Ndio mama. Ndio hiyo. So nafikiri tumeelewana na vile vile mnasema ya kwamba mnauzia barabarani. Tunauzia barabarani. So tumekubaliana na huyu badilisha. Eh. Atatutafutia ardhi hapo Maringo. Mawingu, sorry. Alafu tutakuja tuwajengee soko. Asanti. Na tutajenga soko kubwa. Yenye itakuwa na mataa, itakuwa na maji. Ndio msaidike na mambo yenu, mfanye biashara mahali pazuri. Asanti. Na hata kuwe na mahali jioni mnaweza kufungia mali yenu. Muende nyumbani, kesho biashara iendelee. Asanti. Sawa sawa mama. Sawa sawa. Asante sana. Ninashukuru. Utifai ndio habari na kupitia basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata ujumbe kila wakati. Shukrani. Na wanya tunashangaa tuna